nimeshtushwa sana na hii jinsi hii ugonjwa ya COVID inaendelea. Tumepata kwa runinga madaktari wale wameuawa na COVID, viongozi kama wachumbe wale wameuawa na COVID, kuna watoto wa shule wa Kabarnet Boys High School wamepimwa na kupatikana na hiyo ugonjwa. Na tunajua hawa sio wa kwanza, kuna mashule mengine mengi katika nchi hii ile ime wamepatikana kuwa na hiyo virus ya COVID. Toa mwito kwa serikali ya kwamba mchukue hatua haraka iwezekanavyo ya kuzungumzia kupatia mawaidha au counseling kwa wazazi, kwa sababu wakati wazazi wako katika hali ya panic, walimu wako katika hali hiyo ya panic, wanafunzi wako katika hiyo hali ya panic. Na ningetaka nitoe mwito kwa serikali, tafadhali muamuke, serikali waamuke na kushughulikia, kusaidia kushughulikia ansa kwa counseling, kuzungumzia watu wetu, zungumzia watoto, zungumzia wazazi na walimu na viongozi, kwa sababu watu wakiwacha kuendelea katika hali hiyo ya panic, then itakuja sidi na kuwa ngumu zaidi. Naomba tena wazazi, mtu akipatikana kuwa na COVID, msifiche. Hapana ficha, ni kitu imejulikana kwa dunia. Pia na walimu, hakuna acha ya kupanik na kufunika. Ni shida imejulikana kwa dunia yote. Museme ili watu wajue na wawate kusaidiwa, ili watu wasiishi katika maisha ya uoka. Na natoa mwito kwa serikali, tafadhali kwa rais, naibu wake na aliyekuwa waziri mkuu, kwamba mambo ya BBI siyo priority wakati huu. Sisemi hii kwa kama siasa, hapana, kwa sababu kama NHIF hawana pesa ya kusaidia hii watu wengi wale wanaumia kwa COVID, hawawezi kusaidia. Sasa mambo ya BBI yuko na haraka gani? Mambo ya referendum yuko na haraka gani? Tafadhali muweke priorities right na muokoe watu wa nchi hii. Mumewekwa kuwa viongozi, viongozi wachungaji wa watu wa Kenya. Kwa hivyo watu wetu wasiendelee kukufa wakati tunashughulikia vitu singine, inaweza fanywa hata mwaka ijayo, hata miaka singine tano inakuja.